Ni Rolling. Baada ya kujiuzulu kama jaji kwenye mahakama, imeeleza imani. Jaji mkuu Martha Koome akieleza imani yake kuwa Justin Muturi ata. Baada ya kujiuzulu toka kwa mahakama hii kama jaji mkuu, idara ya mahakama hata hivyo imeonyesha ujasiri kwamba uongo ijionyesha ujasiri kuwa kiungo muhimu kati ya kitengo cha judiciary tengo cha mahakama. Nikiripotia K24 toka Supreme Court, ni mahakama ya juu. Baada ya kujiuzulu kama jaji ili kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa, Justin Muturi anarejea sasa kama mshauri rasmi wa serikali masuala ya kisheria. Jaji mkuu Martha Koome ameeleza imani kuwa tajriba yake Muturi itamwezesha kuwa kiungo muhimu kati ya idara ya mahakama na serikali ya kitaifa. Nikiripotia K24 toka mahakama kuu, ni David Kagina.